Katika video hii tutajifunza namna gani ambavyo unaweza kucrop video ndani ya Adobe Premiere Pro. Lakini pia tutaongeza baadhi ya techniques ambazo unaweza kuzitumia either ku-add kuweka feather kwenye edges za video, kucrop au kuflip horizontal pamoja na vertical na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ambacho kimeni-inspire zaidi kufanya video hii ni kwamba nimeona baadhi ya movie pamoja na music video, naona ukawa ni shahidi wanatumia sana hii technique ya kucrop. Video inapoanza inaanza kwa opening ambao ni cropping, lakini pia kuna baadhi zinamaliza hivyo kwa kucrop na inaweza kumalizika. Kwa hiyo tujifunze hapa moja kwa moja bila kupoteza. Hatua ya kwanza, unaenda sehemu ya effects ili uweze kusearch plugin au effect ambayo tutatumia kucrop video. Kwa hiyo inaitwa transform. Kwa hiyo utasearch hapa kwenye effect transform. Ukishuka chini utaiona hapa transform ina effect kama crop, ina edge feather, kuna horizontal flip pamoja na vertical flip. Let's go, tuanze na crop. Crop utaidragi kisha utakuja kuidondosha kwenye clip yako. Then baada ya hapo utashuka chini utaikuta effect ya crop hii hapa. Kwa hiyo hii ina option kama 6 hivi. Ya kwanza inaonyesha ni left. Left inamaanisha una crop kuanzia kushoto kwenda kulia. Kwa mfano, ni ukiweka hii 50, video yangu ita crop kama hivi. Unaona imecrop asilimia 50 au inakata nusu ya video nzima kama hivyo inaificha. Kwa tunaweza, so ukitaka kucrop kutoka huku kwenda huku pia unaweza kubonyeza hii ilikuwa ni left, unaweza kubonyeza right pia ukaweka 50. Kwa hiyo inakuwa imefunga video nzima, inakuwa cropped. Kwa hiyo tutarudisha na hapa tutarudisha kama kawaida. Lakini ukitaka kucrop kutoka juu kwenda chini au kutoka katikati kwenda juu, utaweka kwenye top, utaweka labda nako 50. Lakini pia kwenye bottom pia unaweka 50 ili uone matokeo gani ambayo utayapata. Kwa hiyo ina crop na inafunga kama hivi. Kwa hiyo tu animate sasa, tuone ikiwa katika animation italeta mvuto kama inavyotumika kwenye opening za movie pamoja na music video. Unachotakiwa kufanya, ukiwa unaenda frame kadhaa mbele, unaweza kaenda frame kadhaa mbele kama hivi. Kisha utarudi kwenye top, utaweka mark, lakini pia utamark pia au na create keyframe bottom pamoja na top. Kisha utarudisha nyuma frame yako, na hapa utaandika labda nataka iwe 50, ita crop asilimia 50, lakini pia hapo utaweka 50 katika bottom pia ina crop asilimia 50. Kisha utaselect frame hizi keyframe, uta right click afu utasema base, then zitaweza kumove smooth. Kwa hiyo ukipreview hapo, ukiplay utaona kitu kama hiki. Kwa hiyo kama unaona ziko karibu zaidi, unaweza ukazishikilia au ukazidrag hizi ukazisogeza mbele kidogo. Kwa hiyo ukiplay kama hivi inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini naona inafika mpaka mwisho inamaliza. So mimi nataka isi crop mpaka mwisho, at least ibaki hivi ili kuleta ile cinematic look, aspect ratio iweze kuonekana hivi. Kwa hiyo nitakachofanya, labda naweza nikasema ilipokuwa huku inakuwa imefunga, lakini hapa nitabadilisha, labda nitaweka asilimia 15 au moja niweke asilimia 20 kwenye top, lakini pia bottom niweke asilimia 20. Kwa hiyo niki preview kuanzia huku itakuwa inaonekana hivi. Inakuwa haimalizi. Something went wrong. Ngoja tufute hizi keyframe, halafu tukiwa hapa sasa ndo tujaze keyframe tunazotaka, labda asilimia 20, lakini pia bottom asilimia 20. Kwa hiyo itakuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo tukirudisha kuplay huku mwanzo,
itaonekana hivi. Au usijali kuhusu muonekano hivi, quality inaonekana ndogo kwa sababu nimepunguza hapa ili niweze kupreview vizuri. Kwa hiyo unaweza ka play ka stack kama hivi, lakini kustack huku hakuathiri chochote. Utakavyo export video ita play tu vizuri bila shida, na hiyo inatokana na uwezo wa kompyuta yako pamoja na uzito wa effect ambazo umeweka ndani ya video. Kama umefanya color, kama hizo effect mbalimbali ambazo umeona hapa tumetumia, zinapelekea uzito kwenye kompyuta. Lakini jitahidi kadri unavyoweza uweke hapa namba ndogo ili uweze ku preview, lakini haina athari yoyote. Hata isipo preview unaweza kuexport na video yako ikawa quality. Kitu kingine hapa, tunachoweza kufanya effect nyingine, kwa mfano hii edge feather, au tuacha nayo tuzungumzie horizontal flip. Horizontal flip ukidrag na kudondoshea kwenye clip yako, tunaona effect hii imeweza kutokea hapa. Kwa hiyo hapa kinachotokea ni kwamba hawa watu walikuwa wanatoka mkono wa kulia wanaenda kushoto, lakini ukiangalia hapa unaona kuna mabadiliko yametokea. Hawa watu wanatokea kushoto naelekea kulia. Hiyo ni effect ambayo nimeweka. Kwa mfano nikiizima hii, wanaonekana watu wanatokea huku, unaona, ila nikiiwasha hii effect watu wanaonekana wanatokea huku. Kwa hiyo ni impact ya hiyo horizontal flip. Naifuta, niki-add vertical flip watu wanageuka vichwa chini, miguu juu. Kwa hiyo ni moja ya technique ambayo pia unaweza ukaitumia katika video zako. Lakini pia ya mwisho ni hii hapa edge feather. Edge feather ukidondoshea hapo, utakavyoongeza effect au utakavyoongeza amount, itaonyesha feather fulani au kufifia kwa video pembeni. Nafikiri ionekane kwa sababu ya effect hizi, labda tuweke 0. Tuweke 0 pia. Kwa tukija kwenye edge feather hapa, tukipunguza au kuongeza, unaweza kaona ukipunguza unaona hakuna feather, lakini ukiongeza hivi unaona kuna kama giza fulani linatokea kwenye edges za video yako. Kwa hiyo ni effect moja hapo ambayo probably haitumiki sana, actually mimi pia sijawahi kuitumia. So tunajifunza tu kuona ni namna gani matukio mbalimbali yanatokea. Kama unavyoona, unaweza kujifunza ili kuona unapata matokeo gani. Kwa hiyo leo tumemaliza video yetu. Hapa tulikuwa tunajifunza kuhusiana na kucrop video. Unaweza kucrop vipi na kuleta muonekano mzuri, lakini pia kuflip horizontal pamoja na vertical ili kupata matokeo mbalimbali. Hizo ni effect au plugin tu ambazo zinapatikana ndani ya Adobe Premiere Pro, ambazo unaweza kuzitumia katika editing. Bila shaka tumepata kitu cha kujifunza siku ya leo. Tukutane tena katika video nyingine. Kama hii video imeweza kuwa msaada au umeipenda, unaweza kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Geo Media Group, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane tena katika wakati mwingine.